awezekana kutengeza mashua zaidi ile kwa kubwa. Lakini muhimu ni zifasi huku kwetu. Huku Kizingitini hatuna zifasi ile. Hatuwezi kufanya uchako wa plastiki ukatosheleza mpaka tupate zifaa kama zile mwalizo zifanya nini. Chaweza tukufanya mashua kubwa tena kushinda ile. Mazingira ya ile mashua, kwanza imefaidisha ile mazingira, ile boti ya kumaliza hizi plastiki za ugonjwa. Nyama hatokula, samaki hatokula, sisi hatutodhurika. Itakuwa ni kitu kimepunguka katika ile mazingira mabaya.